Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Nafurahia kukuletea kipindi hiki, maana ni kipindi muhimu sana. Kimekuwa cha baraka, kimekuwa chenye kuwabariki wengi, na wengi wamefurahia kipindi hiki kwa sababu ni kipindi ambacho kimekuwa kikileta faida, kikileta ufunuo, kikileta maarifa, kikileta ufahamu kwa wengi. Kuna baadhi ya mambo ambayo wengi walikuwa hawayajui, sasa walau wanapata mwanga wa kuyafahamu. Tunaendelea kuangalia ahadi za Mungu zilizoandikwa kwa ajili yetu katika Biblia, na ahadi hizi ambazo zimekuwa baraka kubwa sana katika maisha yetu mimi na wewe. Hizi ni ahadi za kweli na zinatimia na zinaendelea kutimia kwa walio wengi. Leo tuko katika Injili ya Yohana Mtakatifu, tumeifikia sura yake ya 4. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 4. Taanza kusoma mstari wa 19. Mstari wa 19, tuone jambo lingine hapa. Mwandishi anasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ndipo mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, nisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Kristo, yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, hatimaye tumefikia hii sura na habari hii. Hii ni habari wengi wanaifahamu, habari ya mwanamke aliyekutana na Yesu. Huyu ni mwanamke Msamaria aliyekutana na Yesu kisimani, alafu akamwambia habari zake. Hatimaye yule mwanamke akamwamini Kristo, akaokolewa. Jambo muhimu hapa ni mazungumzo yao yeye na Yesu. Yule mwanamke hamfahamu Yesu, lakini anajaribu kumuuliza mambo mbalimbali Yesu aliyokuwa akimwambia. Ndipo Yesu anamfafanulia kwa dhahiri. Maana mwanamke alikuwa na shaka, anasema, sisi tuliambiwa mahali pa kuabudu ni Yerusalemu, kule ndiko tunakotakiwa kwenda. Sasa si Yerusalemu, ni mbali na Samaria. Kwa hiyo ndio maana tupo tu, lakini baba zetu pia waliabudu katika mlima huu. Kwa hiyo sisi tuko tu hapa, kwa hiyo hatuwezi kwenda Yerusalemu wala kufanya chochote. Ndipo Yesu akamfunulia akamwambia, mama, saa inakuja na sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Alafu anamwambia saa inakuja ambayo watu watakuwa wanaabudu kweli kweli, sio hii ninyi ya mlimani, wala sio kule Yerusalemu tena. Sio hiyo. Inakuja saa ambayo watu watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo hiyo ndio ahadi, kwamba saa inakuja ambayo watu watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio mlimani, sio kwenda Yerusalemu, sio kwenda kanisani, sio kwenda kwenye kipindi cha fellowship au cha maombi au kwenye uimbaji. Yesu anachotaka kusema hapa, watu watamwabudu Mungu kupitia roho zao, ndani ya roho yao. Sisemi kwamba usiende kanisani, sisemi usiende fellowship ama usiende maombi ama kwenye uimbaji. Huko nenda, lakini nenda ukiwa ndani yako unamwabudu Baba ndani yako, sio
ile nyingine. Ndani yako. Anataka umwabudu Baba ndani yako, na ndio wakati huu tulionao. Watu wengi humwabudu Mungu Baba katika roho zao na kweli kabisa. Yaani wanamaanisha, wanapoenda kuabudu wanamaanisha. Kuabudu sio kuimba, kuabudu sio kuimba, na kuimba sio kuabudu. Kuabudu ni ndani yako mtu, ndani yako wewe na Mungu, uhusiano wa karibu na wewe na Mungu. Wewe na Mungu, Mungu na wewe. Huko ndiko kuabudu. Yaani unapojimimina akili yako, mawazo yako, fikra zako zote mbele za Mungu, basi huko ndiko kuabudu. Kuabudu sio kuimba, na kuimba sio kuabudu. Kuabudu ni hali ya mtu kunyenyekea mbele za Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu. Sasa mwanamke anaambiwa Baba anawatafuta watu wanyenyekevu, watu wenye moyo wa kumwabudu, watu wenye roho iliyopondeka, watu wenye roho iliyovunjika, ndio anawatafuta hao wamwabudu. Kwa nini nasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye ni wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu kwa kuwa ni roho, anataka waabudu watumie roho zao na kweli yao kumwabudu. Kama nilivyosema, watu wengi wanafikiri wimbo wa kuabudu ndio kuabudu. Hiyo ni kitu kingine. Kuimba sio kuabudu na kuabudu sio kuimba. Kuimba ni hali ya unyenyekevu wa mtu ndani yake, kumimina moyo wake kwa Mungu. Kwa hiyo wakati huo umekuja. Na wewe unautumia wakati huu kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Kama hujaanza ama umeshaanza, endelea. Lakini kama hujaanza kumwabudu Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi katika roho na kweli, anza sasa, maana wakati ndio huu, na Mungu wa mbinguni atakubarikia na atapokea abudu lako. Waabudu halisi Baba anawatafuta. Ni watu adimu, sio wengi, watu wachache sana. Mungu anaendelea kuwatafuta. Ameshakupata? Mimi alishanipata kwa neema yake. Wewe ndiye alishakupata, jitahidi akupate ili uwe miongoni mwa waabuduo Baba katika roho na kweli. Ubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Bila shaka umeelewa nasema nini. Kitu muhimu, moyo wako, akili zako, fikra zako zimwelekee Mungu siku zote. Huko ndiko kumwabudu Mungu. Na watu kama hao ni watu adimu sana. Mungu anawatafuta. Biblia inasema anawatafuta. Na kusihi uwe miongoni mwa waliopatikana. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, barikiwe sana. Amen.